Hello, Rex, ni aje? Hello. Niko Nataka kutembelea masaa ingine, ama uko kwa nyumba saa hii? niko kwa nyumba, niko kwa nyumba. Nataka nikuje, at least tuongee mambo na mission ingine kwa mahali fulani. Yeah, tunaweza. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Nataka nikuje, at least tuongee mambo na mission ingine kwa mahali fulani. About the music. Yeah. Sawa sawa, kuja kuja kuja. Viti. Niaje Morio? Yes. Poa poa sana. Niaje? Yes. Aha. Unaenda wapi? Nilikuwa nafika hapo kwa msanii fulani. Kuna kamishoni fulani tuko nako Anaitwa aje huyo msanii? Rex boy. Zimepoteza njia. Kwake ni huko. Hapana, sio hii line kwani? Si ni ule wa pilipili? Kwake ni huko. Wacha Nafikiri nikupeleke. Twende. Kwani hujui si kwake? barabara ya kwanza hivi? Ya kwanza unaingia hivi ama nimepoteza njia ama ikoaje? Umepoteza njia. Hii inaenda kosif. Ni kule. Unaona mapatano maliko? Unateremka na hiyo ingine. Hapana. Hapo. Wewe nipishe ni. Wacha nikupeleke. Wacha Wewe wewe. nipishe, Sasa wewe unaenda nipishe. wapi? Wewe Hey. nipishe, wewe ni ni Wacha, wacha, Wewe ni wacha. nini niachilia bwana? Mimi Kwake ni najua mahali huko. naenda. Ni sawa ni huko wewe si. Wewe ujui. Kwanza wewe ni Kwani mgeni. unajua mahali Kwani nilikuwa naenda unawaza? wewe? Wewe unajua mahali nilikuwa naenda? Kwanza wewe ni mgeni huku, unatafuta nini huku? Hapana, hata mwenye nilikuwa natafuta ndio huyu. Bwana ni muri yangu Umori bwana. bana Pole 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 pole. Umori bana Muri yangu bwana hii. anaanza kunishika mateka Pole hapa hivi sana. anasema Ni ati wewe? Ni mimi bwana. yeah. Sawa. Hakuna shida. Nilikuwa ananiambia ati nimepoteza njia sijui niende wapi hivi. Kwanza wewe ni Mbona best muri yangu yangu. bana? Pole sana, pole sana. Viti viti. Sawa. Shika shika ngo. Kwaje? Mbidi. Sawa. Asante sana. Imefika mwana. Poa poa. Tuongeange kidogo.